Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Kidwadi Ali Karinga. Tulikuwa kwenye hadhara ya Maulid ambayo ifanyika jana tarehe 20 na kumalizia leo tarehe 21. Hadhara hii ina miaka 27 toka ilipoasisiwa na wazee wetu, kiongozwa na baba yangu mzazi. Na mpaka sasa hivi na sisi watoto wake na wajukuu zake tunaendelea nayo. Tumekuwa nayo kwa kila mwaka na takriban miaka mitatu sasa tumeshiriki na Sharif Ahmad Badawi alikuwepo, huu ni mwaka wa tatu, na jana tarehe 20 alikuwepo mwanae anaitwa Mwenye Abbas, naye alimwakilisha Sharif. Tumeifanya hii kwa kila mwaka na tunafanya kwa sababu ya kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Tunashukuru wananchi wa kijiji cha Kolo ambao tumeshirikiana nao kwa pamoja toka tulipoanza mpaka tumemaliza. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri na tuendelee kushirikiana nao kwa kila mwaka, kwa hiyo kwa kuwa tunategemea kwamba jambo hili tutakuwa tunalifanya kwa kuliadhimisha kwa kila mwaka. Naendelea kuwaasa Waislamu wenzangu tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutii maelekezo yake na makatazo yake. Basi tukitaraji pepo yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi nakuongeza kabisa kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, kwa sababu hakuna alikuwa na imani kwamba mwaka jana tumefanya na mwaka huu pia tutafanya. Lakini alhamdulillah tunaendelea vizuri na tumefanya vizuri. Na pale ambapo panaonekana pana mapungufu, basi watusamehe. Mapungufu watuachie. Lakini alhamdulillah kheri ziwe juu yao wote waliofika. Nafsi umejisikiaje Sharifu kufika, mtoto wa Sharifu kufika? Ni furaha kubwa sana. Manake kulikuwa Sharifu amefika, wasomaji wa Qur'ani walikuwepo. Kikweli ni furaha kubwa sana. Sisi familia nashukuru sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu tushirikiane nao tena na tena. Inshallah.